Salam alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Leo tia gana kujida kwa mana pavi na matamana ya tuyashima tiwono makati ni journal ya 13 ya shima uri makati ya kuma afuka place publique wa place publique wa mtu wakawa vwa kuna kwa haswa tandi kumini ya bandili safi. C'est avant ma décision, hein? Et je joue la voix seulement des communes à Bandeli. Ils sont abandonnés dans mon soin, les quatre ongoines. Ils sont morts dans mon soin, les quatre ongoines. Si qui a gagné la collègue, va aller voir moi, j'ai l'ongoine bah, bientôt. Communes à Bandeli, tu connais mal à Gossaba. Na dagoli mujalo kasi na zamaze kaza rengeli tewa na ni swa mavari swa maji swa super swa wolo bisabu dago la sabalu raha la namona tangu safari tu inshangi zao yule diachonga tangu tato ushileo ni ambie conseil départemental wa Bandeli na mira wa Bandeli na wakazi wa Bandeli amba wanyuzi la tanki ni amba wajino wengi maure nidi mstao msu wa saidi amba muatilie majina mwingi na tijina mavari na tijina tini no sile katezo sawa msiba msirengi wakazi wa maure makuyo tunzuzuri. Welewa, wanyuma doma na maori. Wanyuma usunungwa kumina. Bani bawa usilataji pia na ikumini zu kumina saba za maori. Na makosei departement tuwa washaki kumini wa. Amba na mtafada ni mserenge makuyo. Biwasti makuyo. Nyambani, pani, na fahamu viro krimu. Maori nyambani wa mwana wako. Mwanadangu wa. Parimi na mwanadangu wa luna ukimu. Nzivo maori nyambani. Na mwezi kwe. Mana tinita ufiro ukimu mwingi. Nivu ikawa mba wajini. Wawu wengi na nawa maori wa luna. Nekafwa nyumba za parahamsi. Basu tupana mba kumi za wa maori. Biza unga pia mabanga wa ya wa maklantestan. Na mwezi kwe. Ito kajeje leo, mwishu mwema yetu premier, mwishu mwema mba, mta msaidie maklandeste wawo, mwatile majina mwingi, na mavari. Safi, madomana tuakula zi mwrumi wangwa, mwungwa, mtuungwa, mtuungwa, tiwungwa, mkamba. Wanikamu mungu wanikavuwa hano shukawo maklandeste mingi ya mwemauri na nina kumina Bandeli. Ndiye mshushu preparati na dagula wanyawa wawo waila wawo waishuka directly mnyambani. No, msirenge makuyo. Safisi la taji niambie conseil départemental ya Bandeli. Wanyuma conseil départemental wa Bandeli. Na mnera wa Bandeli. Wamba ikuti, wamitisi kontu. Na dagula saba na dagula saba la hulujo mbogo mnyambani de ya kulazi muhadisi muhadisi na simu koto mwida guwarmo ya yuko minyawa hulujo nikosi guwa dagula saba kavastamu be na hadisi na isimu wavivimu yu hadisi na simu manatastura mpani plasi yu plasi ayo suwa la meri suwa kosi departementali muhadisi na simu. Wachafanya zibatima, mwurudi kungu, mwurudi mbeni, mwurudi shivongi, welewa, batima zifanyume, mwurengi wa mtuwa Bandeli, walu Bandeli wuku, naguni Bandeli, wa maori kamba wara mamesha madhirifu, wa standi ya kawasina makazi, wanawawu kawasina shanza, wanawawu wavavu wa slala hao, wanana wana, wanawawu wa salia wa larenyi wa faranza, kawasina plasi, mwarengi mwachia mwazinga, harimoda gula sabagu,
na mnyangani ndo mtamshe mtamshe muli mulengete da kula sabato matiwa bandeli hapo na nyamba dauti na kakila lwa matambu maori atafeli huko hamruti na kakila matambu afeli huko mtamungu kakila matambu afeli huko wilwa bambo kakila matambu afeli wale mazuri tisimazo vokatio mkrie wajimo kakila lona dua ambaye kulazima pale angiana mabatimo zumuti bimsiri msifanya mba mnyambani luda kula shinzwani mtamu prepare harima 10 na bande no waswa mori karivinzi sana mswali ni katungu ni hapo wewe amesemea hosa tsidi na hapo ni rabande na wawe kosi departementali wa bande wa tena kosi departementali watu mana wa mashini mbili wala mwenendo safi na mbunua zuru mbunua msifanya ni mpoto kwa mstahi wengi kawana mstahi wengi kawana faida na wakuminya ni ile ni vartisto atutuwa iluwa bobishidu anangwamba wengwa mavindo tu wengwa nazi msuzungwe wengwa mavindo kawana mana. Ça fait 6 ans que je suis en train de faire un peu de temps. Je suis en train de faire un peu de temps. Je suis en train de faire un peu de temps. Je suis en train de faire un peu de temps.